Mwangi ni yeye tuseme tour guide. Yeah. Tour guide hapa Naivasha bana. Naivasha. Eh. Na ni mimi naziangalia iskakuliwa na watu. Oh, ni unatuonyesha nini leo? Water bath. Leo tunaona ma water baths. Yeah, tuna see water bath. Eh. Alafu mtapeleko mmeona hipo. Eh, tumeona hipo bro. Ah. Hizo no hapo. Ndiyo. Oh, zile. Ye zile. Cha nizumia wazito, waone vizuri. Mnaona ipo. Ndio hizo maipo. Sasa twende tukaone ma water bugs. Bana, wewe ni mzito, unajua hivyo? Sasa, maji ilikuwa imefika huku. Mpaka pale mwisho. Mpaka kwa ile fence. Maji ilikuwa imefika hapo. Nini ili happen? Iliisha? Ni kuvutwa na hizi pump za mashamba. Kwa hivyo maji inaenda ki reduce. Yeah. Naona pipe zake. Naona pipe. Yeah. Kwa hivyo hizi pipe zinanyonya maji mingi kutoka. Zinanyonya maji kutoka. Kutoka huko. Ai, ni maji mingi sana. Ndio, naona hapa. Vipi? Mko sawa? Hapo, salamu. Yeah, the water box. Let's go and check them. Hey, Bazu. Acha nimeanza kuziona. Naziona. Hebu nishikilie hapa. Nitakaribia tu. Bwana. Nitakaribia. See. Good for nature. Oh, Marabosto. Yeah. This is the famous Marabosto. Wanakujanga wakiwa kubwa. Umesema inaitwa aje? Marabosto. Huku tukipitia huku karibu huku. Bana. Hii ni moto. Zikuwa kubwa. They come when they are big. Yeah. What about water bugs? Nani alileta hizi water bugs hapa? Gani hizi? Ama tu ni hoteli ilileta zikakuanga hapa.
Zinakujanga na maji? Zinakujanga tu zikiwa hivyo. Na maji ama na nini? Lakini kukifika jioni. Wadra huwa wana Kuona kama mlikula. Kuona kama mlikula. Hapa ni mingi. Famous water bugs. Zilitoka South Africa. Kwa hivyo zimeletwa, zijajileta huku. Zimeletwa. Na ni supu. Zinakuliango? These are the water bugs. They come from South Africa. Yeah. They were brought here for an experiment. Sindio? So when you come to Naivasha, make sure you come here. Unajua nataka sasa utupeleke huko kwa island. Huko. Huko. Katuonyeshe hizo wanyama wengine hao. Huko zebra. Eti huko umesema tutaona nini na nini mwangi? Kuko na mazebra na? I want two. Na sika la inazo. Na water buffaloes. Kwanza nataka kuona water buffaloes. Lakini saizi kwa kwa. Never give up. Never give up.